السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحبتي في الله، أما اليوم متكلم حول إعانة الشيخ والمعلم والراعي على مريديه وطلابه. أعني أحبتي في الله، هذه فائدة لإعانة الشيخ والمعلم والراعي على مريديه وطلابه ورعيته وعلى صلاحهم. فمن عمل بهذه الفائدة فإن المجلس الذي يجلس فيه الشيخ أو المعلم سيكون فيه من حسن الطاعة. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu yako nikiwa na miongoni mwa kitabu katika faida mbalimbali za Sheikh Abdul Qadir Jailani. Na alhamdulillah nakusudia nitoe faida moja wapo ambayo iliyowekwa ndani ya kitabu hiko kwa yule ambaye atakayebahatika kuweza kuitumia ili kuweza kuwa katika hali iliyokuwa njema. Leo nakusudia hii ni faida kwa ajili ya shekhe anayewaongoza watu, au kwa ajili ya mwalimu, au kwa ajili ya yoyote anayefanya kazi ya kuwachunga watu au sehemu au kampuni. Maana yake uongozi wowote ule kwa wale unaowaongoza, au wewe ni mwalimu unafundisha kwa wale unaowafundisha, basi kuna kitu ambacho nakusudia kuelekeza ili kuweza kukitumia. Maana yangu ni kwamba uwezekana wewe unafundisha wanafunzi, lakini wanafunzi hawakuamini wewe, hawako na wewe, wanafunzi wako mbali kabisa na wewe, hawana mapenzi na wewe. Ndio maana yake hiyo. Sasa unakusudia ili mwanafunzi awe na mapenzi na wewe, kwa sababu kwanza mwanafunzi akikufurahikia wewe, akikupenda na hata somo unalomfundisha ni wepesi zaidi kulielewa. Kadhalika shehe, muumini akikupenda ni wepesi zaidi hata maneno utakayomwambia kuyazingatia. Kadhalika vile vile na baki ya uongozi mwingine kwenye kampuni, kwenye mawizara mbalimbali na kwenye vitengo mbalimbali vya kinchi au vya kawaida. Dua hii unaweza ukaitumia na wewe ikakusaidia juu ya wale ambao unaowaongoza, juu ya wale ambao wako katika dhamana na wewe. Sasa shekhe anatueleza ya kwamba dua hii mtu atakayeifanyia kazi, basi fa inna almajlis alladhi yajlisu fihi, yale maeneo ambayo atakokuwa anakaa huyo mwalimu au huyo kiongozi, sayakunu fihi husnul taa. Maana yake ni kwamba yatakuwa ni mtu ambaye ni mwenye kutiiwa, yani mtu utakapokuwa rafika kwako atakuwa anakutii na anakuheshimu sana. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo maana yake ni dua ambayo ya kupata heshima, kuheshimika, kutiiwa, kuaminika, sawa, na kadhalika katika yale mambo ya kheri. Lakini si hivyo tu, wal adabi, yule mtu anakutii akiwa na adabu vile vile. Lakini pia wal istimai wal istifada, maana yake utakuwa unapatikana kusikilizwa na pia na faida mbalimbali zitakuwa zile kupatikana. Sawaun kanu muridina inda shaykhin, sawa sawa hao wakiwa ni wale unaowaongoza au pia vile vile au wengineo. Na pia au dhu sultanin inda raiyati, au akiwa pia ni mtawala kwa wale anaoongoza, sawa, pia itakuwa ni hivyo. Manake hii famai yamal bihadhihi alfaida fa innahu yara alajaba alhujabi, manake yule ambaye atakayetumia faida hii ataona ajabu ya maajabu. Sawa ndugu yangu, minataa, kutokana na kule kutuiwa. Sasa leo nakusudia kuzungumzia hilo ndugu yangu. Sawa? Lakini aya hii itakuwa ina faida mbili ambazo tunazokuwa nazielezea, namna mbili. Namna ya kwanza ni ya wewe kutuiwa, kuheshimika,
kukubalika katika nafasi yako, katika cheo chako, katika jambo lako. Mwalimu wewe, ndugu yangu, shehe wewe, unataka walimu wanafunzi hata ifikie hatua unawafundisha lakini baadaye wakukumbuke, wawe na adabu na wewe. Kuna vitu vya kufanya, ndugu yangu. Sawa? Unaweza ukakuta mwalimu wanafunzi unamfundisha, baadaye mwanafunzi huyo ndio anakuwa ni fitina wa kukufitini wewe mwalimu wake. Unaweza ukafundisha lakini mwanafunzi huyo ndio anakuja kuwa adui mkubwa kwako wewe. Lakini kuna njia za kufanya za kuweza kwanza kumfanya yule ambaye unayemfundisha awe ni mwenye kukutii. Na hili ni jambo jema sana, kutuiwa na mtu ambaye uliyemfundisha. Sawa? Kwa hivyo hapa kwa rafiki zangu wale, sawa? Watu ambao wenye maarifa yao ya kielimu wanaofanya kazi kubwa ya dini kufundisha maeneo mbalimbali, ni vyema pia unaweza ukaitumia kwa namna moja ama nyingine ili kaweza kukusaidia. Na hata rafiki yangu wewe kiongozi, kwa nafasi yoyote uliyokuwa nayo, hebu jaribu kuitumia pia, utaona faida zake kwa namna moja ama nyingine. Makeshega anasema yule ambaye mwenye kuitumia, fa innahu yara, hakika huyo ataona nini? Ataona maajabu makubwa katika maajabu ya kutuiwa na faida mbalimbali na kusikilizwa na kuheshimika. Ni dua gani hiyo? Hii ni dua ambayo ni aya za Qur'ani katika surati Ibrahim, aya ya kwanza mpaka ya nne. Surati Ibrahim, aya ya kwanza mpaka ya nne. Namna ya usomaji wake, unachukua maji yaliyokuwa safi na tohara. Maji safi kisha tohara. Sawa? Baada ya kuyachukua ya maji yaliyokuwa safi kisha tohara, unayasomea aya ya kwanza mpaka ya nne ya surati Ibrahimu ukiwa peke yako. Na ile sehemu unaposoma aya hiyo, kusiwe mtu mwingine yoyote. Unisikilize maelekezo hayo. Wakati unasoma hiyo, uwe peke yako. Na ile sehemu yenyewe unaokusudia kukuelekeza kufanya kazi hapo, pia wakati huo uwe peke yako. Kwa jumla tu ni kwamba kisomo hiki uwe peke yako. Baada ya kusoma, kisha maji hayo mwagia katika pembe za ile ofisi yako, au kama sehemu ya kimadrasa, sehemu ya madrasa ile unamwagia, lakini ukiwa peke yako. Baada ya hapo, subiria maajabu uyaone ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hii inasomwa kwa idadi ya mara 40. Ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Ambazo zimejaribiwa na watu ambao wenye ufahamu mkubwa, wenye makarama yao, na wakaona faida kubwa, nao wakaona watuwekee wewe na mimi tuweze kupata faida. Kwa tumia njia hiyo, utaona faida yake kwa namna moja ama nyingine. Hii ni njia ya kwanza. Baadaye tutazisoma hizi aya japo kwa uchache. Faida ya pili, aya hizi Sheikh anasema amma alfaida tuthania, ama faida ya pili, fahiya man qara'a nafsal ayati wa binafsi aladadi, mwenye kusoma aya hiyo hiyo lakini kwa idadi hiyo hiyo, ndio malengo hayo. Maana yake unasoma aya hizo kwa idadi hizo, maana yake aya ya kwanza mpaka ya nne katika surati Ibrahim unasoma kwa idadi ya mara 40. Sawa? Alafu baada ya kusoma wasaqahum liman yuridu, kisha ukawapa wanywe wale unaowataka, kula yaumi jumaa, kila siku ya Ijumaa. Tena unafanya hivyo kwa Ijumaa tatu. Ijumaa tatu. Fa innahum yantafiuna bihi intifaan adhiman wa yazulu nisyanu anhum washukuk allati indahum. Hapa faida itakayopatikana ni kwamba utakaposomea ile aya katika maji siku ya Ijumaa, ni vizuri usome siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa ukasoma kwa idadi ya mara 40, kisha ukawapa wanywe wale unaowataka, basi moja katika faida itakayopatikana, kwanza watanufaika sana. Maradhi ya kusahau wanafunzi wako watakuwa hawana. Ukimfundisha kitu mwanafunzi kimekamata kichwani, yani lile ambalo utakalomfundisha litakuwa limekamata katika kichwa chake. Hii ni faida moja wapo ambayo ni kubwa sana. Wayazulu nisiano, kule kusahau kutaondoka. Ukimfundisha kitu mwambie hifadhi, ataifadhi. Lakini vile vile hata mashaka,
mashaka kwako wewe, mwanafunzi kuwa na mashaka mashaka na mwalimu wake kutaondoka pia, sawa, lakini pia vile vile yakini yao hao itakuwa kubwa kwa kiongozi wao au kwa shekhe wao. Yaani mtu atakuwa na yakini kubwa kwako wewe ambaye unayewafundisha au unayewaongoza katika hilo. Lakini pia itikadi yao iliyokuwa katika moyo kwako wewe itakuwa ni sahihi kabisa kabisa kwa yale utakayokuwa unawaeleza au kwa lile utakalokuwa unamfundisha, yatakuwa hana mashaka nalo. Kile utakachomuelekeza hiko hiko, utakachomwambia ndivyo hivyo. Yaani itikadi yake kwa wewe, moyo wake umeridhika na wewe, sawa. Hiyo ni njia mojawapo, kwa hiyo ni njia nzuri sana. Falaika bihadhihi alfaida, Sheikh anasema hebu ichukue faida hii ndugu yangu, fahia mufida tunjida, hii ni yenye kutoa faida sana. Lakini wal afdal qira'atu yawm al-jum'ah fi sa'ati sa'ida, ni vizuri kuisoma siku ya Ijumaa katika saa iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo inawezekana wewe sasa unakusudia wale ambao unaowaongoza wanafunzi wako pamoja na kadhalika, bwana wanifurahikie mimi wanipende, basi unakaa chini, somea aya, chukua maji yasomee aya hizi mara 40. Na uongozi unakwenda katika sehemu nyingi, hata kwenye familia. Leo kuna mtu ana watoto kawalea kwa taabu, watoto familia nzima hawampendi. Mke hakupendi, watoto wako mwenyewe hawakupendi, sawa sawa, ni matatizo hayo. Kwa hiyo faqis, pimia katika hilo, kwa maana kwamba wewe ni kiongozi katika jamii ya nyumbani, uongozi wewe katika sehemu fulani, uongozi wewe katika jambo fulani, katika kila namna, sawa, unaweza ukatumia hii. Na ndio maana dua hii nikaita zawadi kwa viongozi wa umma na walimu wa madrasa na kadhalika vile vile. Maana yake ni kwamba utaitumia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Lakini pia yawezekana kuna mwingine hajui kusoma, na yeye ni kiongozi, anataka asaidiwe. Nini cha kufanya? Basi wewe kama unajui kusoma, basi utasomewa na huyo mwenye kusoma akiwa katika mazingira ya masharti yale yale ya peke yake, na kisha vile vile kwa nia ya kwako wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Sawa ndugu yangu? Na hii pia vile vile, hata kama wewe ufahamu kusoma, basi unaweza ukasomewa. Ndugu yangu, hii ni faida ambayo ikamate na utaipatia faida kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo pili, huku chini kunywa, huku juu kumwagia mwagia katika ofisi yako. Unamwagia katika ofisi yako. Kila anayekuja mule ndani lazima kuheshimu na kukunyenyekea na kukutii. Sawa? Na kuwa na adabu na wewe. Au katika darasa unamwagia, unapofundishia pia vile vile, kila anayeingia atakuheshimu wanafunzi wako na kuwa na itikadi nzuri na wewe, na kheri na baribari zitakuwa ni zenye kupatikana. Kwa hivyo haya machache ndugu yangu ndio ambayo nilikuwa nimekusudia kukueleza. Lakini sasa aya zake, maana yake nimesema aya kwanza mpaka ya 4 suratu Ibrahim, kwa usomaji mtasoma kwa utaratibu utaratibu. Kuna mwingine anatamani hata aweze kuandika, kama ataweza kuandika au la utamfuata anayejua akakufundisha ili uweze kusoma kwa usahihi zaidi. Na pia tujitahidi kuisoma Qur'ani, kupenda kusoma Qur'ani kuna faida nyingi sana. Naanza kuisoma. A'udhu billahi minashaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid ila siratil azizil hamid alladhi allahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa waylun lil kafirina min adhabin shadid الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Unaishia hapo.
Sawa? Hapo kwa huwa la azizul hakim, unasoma mpaka hapo, hiyo ni aya 4, unaisoma kwa idadi ya mara 40. Kwa namna zote, idadi ya 40 katika kumwagia, idadi ya 40 hata kwenye kunywa ili kuweza kukubalika. Narudia mara ya mwisho, ila nitashauri kuna misafu sasa hivi imetengenezwa, kuna Kiarabu cha Kiswahili, yani unasoma Kiarabu lakini kwa Kiswahili, sawa? Pia vile vile japo ni mtihani, lakini unaweza ukabahatika ukapata ule msafu ambao Kiarabu chake cha Kiswahili ukawa unasoma, alafu unamtafuta mtu anayejua kusoma vizuri, ili anakuwa na kurekebisha zile herufi utamkaji wake na nini, pia unaweza ukajitahidi ukaweza kuisoma hii sehemu na kuelekeza pamoja na sehemu zingine. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh dhulumati ila an-nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahu alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa waylun lil kafirina min adhabin shadid. Alladhina yastahibbuna al-hayata ad-dunya على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. سواء يزد آية أمبازو katika sura tu Ibrahim aya 4 utasoma hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia uwepesi. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa yule ambaye mwenye maoni, maswali, shida mbalimbali, sawa, basi unaweza ukanipigia kwa aya hii. Mimi ndugu yako Maalim Suleiman Ngusura, niko katika madarasa Tushamsia Tabata Kisiwani, pia vile vile mtaa wa Buguruni Malapa, mtaa wa Gulamu, mtaa wa Gulamu nyumba namba 19. Tupo hapo, kwa yule ambaye anakusudia kututembelea karibuni sana. Ila kwa namba za simu ni kama ifuatavyo: 0762664094, 0762664094, au 0716447727, 0716447727. Wewe ndugu yangu uliyekuwa mbali, nchi mbali, mataifa mbali duniani, unapotaka kunipigia vizuri, uanze na kodi namba, ndio utanipata. Kwa maana kodi namba yetu ya Tanzania utaanza +255 762664094. Sawa? Manake alama ya jumlisha 255 762664094. Na kwa namba nyingine hivyo hivyo, +255 716447727. Kwa maana ya kwamba alama ya jumlisha 255 716 44 77 27. Kwa haya machache ndugu yangu, al-kamalu lillahi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.